The Central Region Regional Commissioner Wilfred Nyagwanga has directed the erection of intelligence-based roadblocks along the major roads in the region to curb drug trafficking. The administrator in particular said the vice is rampant along roads connecting the region to neighboring counties, which are the source of the drugs, especially bang. He further said in most cases, the criminals hide the bang in spare tires. Na ile kitu inatusumbua katika hii Moranga na Central Region kabisa ni maneno ya pombaramu na drugs. Lakini tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba vile tumejaribu kumaliza maneno pombaramu. Kwa hivyo wale officers ambao wako kwa barabara wakitilia manane, tunaweza saidia officers wenye wako ground juu tukizuia kutokana na roadblocks. Hata kama kuna kitu itafika, hiyo officers wenye tuko nao watawezana.